بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله: وعلى من نفع به وبعلومه في الدارين آمين. شروط المسروق شرطي يتنى في بيوا مسوما نيوم قولة شرطي za mwizi. Mwizi mpaka akubalike huyo mwizi, sharti zake tumesoma. Sasa tunaingia kwenye sharti ya kile chenye kuibiwa kile. Shurutul masruqi arba'atun, sharti za chenye kuibiwa ziko nne. An yakuna ruba'a dinarin, kiwe kitu chenye thamani hiyo, maanake robo dinari, iwe ni robo dinari. Itumie robo dinari, takuja kueleza. Au ma qimatuhu, au itumie kile ambacho itakuwa kima chake. Au ma qimatu dhalika, au kitu ambacho itatimia kima ya hiyo robo dinari. Wa an yakuna muhrazan, chenye kuibiwa, kitu kile chenye kuibiwa kiwe katika hirizi yake, maanake kipo katika hifadha yake. Pahala pa kilipo ndio pahala pa kuhifadhiwa. Kila kitu kina hifadhi yake, na tofautiana vitu. Dhahabu wapi inahifadhiwa, baskeli wapi inawekwa, nguo wapi zinawekwa. Naam, basi mayakuna muhrazan, kiwe chenye kuhifadhiwa. Bihirzi mithlihi, kwa hifadhi mfano wake, kwa hifadhi ya mfano wake. Wa alla yakuna, wala kisiwe kitu kile lisariki, kwa yule mwenye kuiba. Fihi, ndani ya kitu hicho. Milkun, kwamba kuna milki. Jamaa anakwenda kuiba, sio kwenda na kitu kile, pia naye imo milki yake. Wala yakuna lahu, wala kisiwe kitu kile fi ndani yake shubha tu, kuna shubha. Wala yakuna, wala isiwe fi ndani yake, wala yakuna lahu, kisiwe na kitu kile fi ndani yake shubha tu. Wala yakuna lahu, yake isiwe kwa yule mwizi finde na kitu kile shubha, kuna shubha. Tayib, anasema shurutul masruqi arba'atun, sharti za chenye kuibiwa ziko nne. An yakuna ruba dinarin, chenye kuibiwa kiwe kitu ikiwa ni dhahabu imefikia robo dinari. Ay hala al-ikhraji, hala al-ikhraji khalisan madhruban, wakati kutolewa. Maanake iwe robo ya dinari, itimie robo ya dinari, atakuja kueleza. Au ma qimatu, au qima chenye robo dinari dhalika. Au ma qimatu dhalika, au kilichokuwa kina qima cha robo dinari. Wa waznuhu kadhalika, sio qima tu basi, na wizani pia. Ikiwa wizani, itimie robo dinari. In kana dhahaban, haya maneno yote ikiwa hicho chenye kuibiwa ikiwa ni dhahabu, ikiwa ni dhahabu. Fal ibratu fi dhahabi, basi mazingatio katika dhahabu. Almadhurubi, ambayo iliyopigwa, iliyokuwa chapa. Bilwazni, kwa wizani fakat. Maana yake dinari ni pesa iliyokuwa imepigwa chapa. Kama pesa zetu zimekuwa chapa, najulikana hii pesa inatumika, basi na dinari pia, kwamba hii ni pesa inatumika, imepigwa chapa. Basi katika ikiwa ni dinari kaiba, kuanzia robo dinari. Mtu akianza kuiba kuanzia akiwa mtu kaiba dhahabu, na dhahabu yenyewe almadhurubu, imepigwa, imepigwa chapa na kutumia, maana kidogo inaitwa dinari. Ni pesa hizi zinaitwa dinari, kuna dinari, kuna dinam. Sasa hii ni dinari kaiba dhahabu, hii dinari ni pesa ya dhahabu. Sasa yeye kaiba dhahabu, dhahabu itatizama, imetimia robo dinari, kwa ni pesa, iko ni pesa almadhurubi, imepigwa chapa, imetimia robo dinari, atakatokona. Naam,
Anasema in kana dhahaban, ikiwa ni dhahabu, falibratu fi dhahabi almadhrubi, basi mazingatio katika dhahabu iliyopigwa chapa, yani pesa ile kutumika, bilwazni faqat. Nini kitakachoangaliwa hapo ni mizani. Imetimia robo dinari, atakatwa mkono. Haijatimia robo dinari katika dhahabu hiyo, madam ni pesa almadhrubu iliyokuwa yenye kutumika, hakatwi mkono. Fala tu'tabaru fihi alqima, hapo katika dhahabu haizingatiwi qima. Ikataka kutoa madamu imepigwa chapa ni pesa ya kutumika, basi tatizamwa imetimia robo dinari, atakatwa mkono. Haijatimia robo dinari, akatwa mkono. Wa fi dhahabi, kaingia tena katika hiyo dhahabu lakini ghairi madhrubi. Wa fi dhahabi ghairi madhrubi, na katika dhahabu isiyo pigwa chapa, na ki pesa ambayo sio haijapigwa inatumika pengine kulugwa chapa, inategemea wakati wao walikuwa na matumizi nazo, wanatumia vipi pesa nini dhahabu hii. Ikiwa haikupigwa chapa, basi inakuwa ndio si pesa rasmi hiyo. Sasa ikiwa wa fi dhahabi, na katika dhahabu ghairi madhrubi isiyo pigwa chapa, nini bilwazni, itakwenda kwa mizani. Walqimati maani, pamoja na qima, itapimwa mizani, itimie robo dinari na qima pia. Alafu atapiga mfano hapa Sheikh rahimahullah. Sasa anasema falau kana waznu duna rubu dinari, kaiba mtu dhahabu, lakini sio madhurubi, sio pesa rasmi, maana kilo chapa ndio kwa chapa, kaiba dhahabu. Lakini falau kana waznu duna rubu dinari, wizani wake ulikuwa chini ya robo dinari, fana qat'a bihi, hatokatwa mkono. Wa in balaghat qimatuhu bis-sana'a ruba'a dinarin fa akthara. Wa in balaghat, hata kama hii ni ghaya, wa in balaghat, hata ikifikia qimatuhu, qima chake, bis-sana'a, kwa kule kutengenezwa, imefikia nini ruba'a dinari, imefikia robo dinari, fa akthara, na zaidi, hakatwi mkono, kwa sababu mazingatio yapo katika mizani, katika kupima mizani. Imetimia robo dinari, atakatwa mkono. Haijatimia robo dinari, akatwa mkono. Masala kima chake, kwa sababu hii imetengenezwa dhahabu, pengine herini au kidani au nini, imefika zaidi ya robo dinari, zaidi ya kima chake, kimefika zaidi ya kima cha robo dinari, lakini sio mizani, kima kimekuwa ni zaidi thamani yake. Wa in balaghat qimatu, hata ikifikia kima chake, bisana, kwa kule utengenezaji, imetengenezwa ile, imefikia robo dinari, imefikia thamani kama ya mizani ya robo dinari, kafikia, fa akthara, na zaidi, hakatu mkono, kwa sababu katika dhahabu lazima ije mizani sawa sawa, mizani ambao utakwenda sambamba na robo dinari, na ikiwa haikufikia mizani robo dinari, hakatu mkono. Masala kwamba hichi kima chake, kwa sababu dhahabu imetengenezwa, imetoa nakshi, imefanyaje, imefikia zaidi ya robo dinari, imefikia nusu dinari au dinari kamili, hakatu mkono, kwa sababu mazingatio katika dhahabu ni kipimo kwa mizani, kwa wazni. Alafu akasema kamaliza kuhusu dhahabu, wal ibratu fi ghairi dhahabi, na mazingatio kuzingatia katika ile kwa dhahabu, walau min alfidha, japo kama ni fedha, bil qimati faqat, tatua kima. Mtu kaiba fedha au kaiba kitu kingine, shaba au kaiba nguvu au kaiba chochote kile, nini makuni hapa, itatua kima. Tatua kima tu, imetua kima, kimefikia kima chake robo dinari, atakatwa mkono. Tumefahamiana eh? Ameiba kitu si dhahabu, hata kama ameiba fedha, itatua kima fedha ile, imetimia gharama yake, kima chake kama robo dinari, basi atakatwa mkono. Haitui mizani ya kwamba ni kama ni dhahabu, kima tu basi katika kwa hivyo hapo kuna vigao ikiwa ni dhahabu safi na ni madhurubu, lazima itimia robo dinari. Ikiwa dhahabu iliyokuwa sio madhurubu mazingatio ni wizani pamoja na kima pamoja. Halafu akapiga mfano, lau ilikuwa wizani wake uko chini ya dinari, robo dinari, maanake dhahabu iliyokuwa sio madhurubu, ambayo maanake sio iliyopigwa chapa, maanake sio kama ni pesa rasmi ya kutumika. Dhahabu inatumika pengine wanabadilishana katika kununua vitu, watu wanapeana, lakini sio iliyokuwa chapa kama pesa rasmi. Dhahabu ikiwa sio madhurubu,
amesema Sheikh lazima wizani na kima zije sambamba. Anasema falau kana waznu duna rubi dinari, la wizani ilikuja kwa chini ya rubi dinari, fala qata bihi, hakati mkono. Wa in balaghat qimatuhu bisana, hata ikiwa imefikia kima chake kwa kutengeneza ile dhahabu iliyokuwa sio madhurubi, ikafikia nini, ruba dinari, ikafikia rubi dinari, fa akthar na zaidi kima chake, hakati mkono kwa sababu mazingatio katika dhahabu bil wazni, kwa wizani. Nafikiri tumeelewana ni bil wazni. Alafu akasema wal ibratu fi ghairi dhahabi, na mazingatio katika ile kwa kitu kile kwa dhahabu, walau mifolon fedha, walau min alfidha, japo katika fedha. Kaiba mtu japo kaiba fedha au kaiba kitu kingine kilichokuwa si dhahabu, nini anasema bil qima, tatua qima, tatua qima. Kiasi gani hii? Je, imefika haramaki kama robo dinari, atakata mkono. Haijafikia kama robo dinari, akata mkono. Nafikiri tumeelewana. Tayib. Wa an yakuna muhrasan, kitu chenye kuibiwa kiwepo ndani ya hifadhi. Bihirzi mithli, tena hifadhi ya mfano wake. Anasema wal muhakkamu fil hirzi al urf, chenye kuhukumiwa kwamba hiki kitu kimewekwa katika hifadhi yake sasa inatakiwa ni al urf, desturi. Desturi, watu wanasema hiki kitu hichi kimeibiwa hapa, kilipowekwa mahali pa kuhifadhiwa sasa, basi itakuwa kimehifadhiwa na ule hukumu yake atakuwa ni mwizi, na ikiwa kimetimia haya masharti tuliyotaja nyuma hapa sasa. Sawa, naam. Wadhabatahu al-Ghazali, al-Imam Ghazali rahimahullah, yeye amekadhibiti kudhibiti kukijua hichi kitu ambacho kimewekwa katika hifadhi yake. Akasema nini? Bima la yu'addu sahibuhu mudhayyan lahu, ni sehemu ambayo hahesabiwi yule mwenye kitu kile kilioibiwa kwamba yeye mudhayyan lahu, kama kamba kakitupa. Mafahamu eh? Kama kakitupa, kadharau, kawachi na mbali kitu kikiweka hapa hala hapa sipa kukaa. Kama hapa anaingia mara nyingine msikitini, mtu anaweka mkoba nje kule. Ukichukuliwa kule tena atakugeukia nani? Anasema umeweka mkoba wapi? Nimeweka hapo nje msikitini. Kwa nini umeweka? Na tatizo yake mwenyewe analeta. Si bali kwa mikoba huko nje. Tayib. Wadhabatahu al-Ghazali, amedhibiti Imam Ghazali rahimahullah bima, kwa kile ambacho la yu'addu sahibu, hahesabiwi yule mwenye kile kitu kilioibiwa mudhayyan lahu, kwamba hakuwa mwenye kukitupa, kwamba katupa kadharau. Tumefahamiana eh? Wadhalika, na hilo basi, yakhtalifu bikhtilafi al-amali, inakhtalifiana kwa kukhtalifiana mali. Kuna dhahabu, kuna nguo, kuna vyombo vya nyumbani eh? Kuna vyombo vya nje, baskeli nini, sio vitu vyote vitaikuwa pale mmoja. Basketi itaitaka batini, haiji basketi kwa batini. Kila kitu na mwana bagi. Inakhtalifiana mali, wal ahwali na hali. Mazingira, wal aukati na nyakati. Inakhtalifiana. Tutizama ndani ya sherehe, katueleza nini? Hizo ni taaliki tu kwanza. Alafu akasema, wa an la yakuna lisariqi fihi milkun. Wa an la yakuna, wala isiwe kitu kile, basi iwe ndani ya kitu kile lisariki kwa mwizi, fi ndani ya kitu hicho milkun, kwamba ule mwizi kumbe ndani yake anayo milki. Fala yuqta hatokatwa bisarikati almali almushtaraki, hatokatwa mwizi kaiba mali kumbe ndani ya mali ile ushirika ndani naye yumo kahusiana na ule ushirika. Wa in qalla nasibuhu, japo kwamba fungu lake liko chache. Wa in qalla nasibu, hata kama sehemu yake fungu katika ile ushirika kitu chake ni kidogo, hakatu mkono. Wala sariqatin, wala hakatu mtu manake kwa kuiba, ma rahinahu, kile kitu ameka rehani. Mimi na ubila mendali, mtu kachukua rehani kenda kaiga bahala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana mkopo, kakopa pale, kachukua chanani yake kaiweka pale, au pikipiki kaiweka pale, au TV kaiweka pale rehani yo. Kisha yeye ana pesa kachukua kule bwana, kisha akaivizia ile TV au ile charahani au kitu gani, akaenda akaiba. Imeangu mwenye hili zake, atakatwa mkono, akatwa mkono. Ndio haya. Wala sadikati marahina, wala hakatu mtu kwa kuiba kile alichokiweka rehani, au ajarahu, au kitu kakodisha.
mkondisha mtu baskeli. Kisha mtu akamkondisha mtu baskeli, ule mtu ile baskeli kaweka huko pahali anapostahili. Yeye anaenda akaichukua ile baskeli akaiba ile baskeli. Atukato. Amemkondisha eh? Au aarahu mtu amemwazima yeye. Tayeb. Hakaki. Tumefahamiana eh? Mhm. Wa an la yakuna lahu fihi shubhatun. Na pia isiwe ndani ya kwake yule mtu ndani ya kile kitu shubha, kuna shubha. Fala yuqta'u bimali ba'dhihi min aslin. Hakati mtu kwa kuiba mali ambayo baadhi ya mali ile imemhusu aslin, mzee wake, baba, mama, na kwenda juu huko. Au far'in, au mtoto, mtoto mjukuu, mtu achukua mali ya mzee wake kiiba, yapo imekaa kwenye sehemu ya hirthi mithli, akaenda akachukua kama taarifa iliyotoka nyuma kwa njia kujificha, umefahamu eh? Hakatu mkono. Tayeb. Au sayyidihi, au mali ba ya bwana wake mtu. Mtumwa akaenda kumwambia bwana wake, hakatu mkono. Au asli sayyidi, au mtumwa kenda kiiba mali ya mzazi wa bwana wake. Ndio asli, asli maki mzazi, kwenda juu baba, mama, nakwenda juu. Sawa. Au far'i, au mtumwa kiiba mali ya mtoto wa bwana wake. Mfahamu eh? Mtumwa kenda kiiba. Hakatu mkono. Wala bi mali sadaqatin. Wala mtu haibi, hakatu mkono kwa kuiba mali ile kwa mali ya sadaka. Mfahamu eh? Mali hii ile kwa sadaka. Hai, akatumkona kiiba. Wamaukufin, na kitu kilichowekwa wakfu. Akatumkono. Mtu kaiba kitu kilichowekwa wakfu, akatumkono. Mashamba yamewekwa, minazi wakfu, majangusho yale yapelekwe msikitini faida yake, au yapelekwe madrasa, au apewe nani maskini au mayatima. Yake ingia kana panda minazi na kwa kama yake. Anakumbia, anakumbia usiku, anavizia hatu, anapangusha. Wahuwa, lakini, wahuwa mustahikun, na filali nae ni mustahika, hatu mkono, ikuwa nae mustahika. Ndani ile sadaka, alikwenda kuiba, yeye kumbe ndani anastahika katika sadaka ile nae kupewa. Sawa, eh? Au ndani ile wakfu, yeye pia yumo ndani ile wakfu, yeye ananufaika na ile wakfu. Kaikewa nae ahusiki katika fungu la ndani ile wakfu. Alafu akaenda kaiba, hakatu mkono. Ndio maneno haya. Wala bihusri masjidin, wala majamvi ya msikitini. Mazulia, sajada zile za kiblani kule. Mazulia kija kwa mtu akanya mja mazulia. Eh, miswala, awa, mikeka, au magusati ya msikiti. Kakunja, huyo anaondoka nayo kabizia. Wakanadili, na pia kandili, taizi za utambi, za chimney. Eh? Tusurajun, ambazo zinaashwa msikitini, wahuwa muslimi, na yeye jamaa liba na yeye muislamu, hakatu mkono. Kwa sababu nini? Na yeye yumo ndani ya kunufaika vitu vile. Maana ameshaingia shubha ndani, hakatu mkono. Haya masala yote yameshaingia shubha ndani. Kwenye sadaka kumbe na yeye yumo katika sadaka ile kumbe. Katika ile wakfu na yeye kumbe yumo ndani ya wakfu ile. Na katika hivi vitu vya msikiti, na yeye ni muislamu. Hata msikiti wewe wapi huko? Kama utakuja kusikia huko kisa. Wa yuqta'u bi babil masjid. Hey, hapa tena atakatwa mkono akija kautoa mlango. Na atakuacha mlango msikiti ukae wazi bwana. Akitoa mlango kwa kuzidiwa, haya mambo anafanya wateja. Maana mteja utia mlango kwa kweli. Eh, watu wanapita hata kwa ndo anashughulika kama kapo atenda. Anashughulika mlango kusafisha kumbe ndo anautoa. Anaupa kwa sababu basi mlango watu wana mlango unatengenezwa. Allah, leo msikiti mashallah sikina nikaitolea kampa kazi huyu. Na mteja anakuwa na maarifa kwa kweli wakati mwingine. Sababu hata yeye tuchangana macho mtaa mzima sielewi nini kinachoendelea. Akausafisha mlango huu kidogo kidogo. Akamwagia maji huko. Nani atafanya swasi kazi anafanya jahara hivi? Hata watu mtaani wamesema, "Ape mamu kampa kazi huyu mtu huyu." Asafisha, akajali sisi akafungua kile kibati cha wakfu pale kutengeneza. Ah, kama leo msikiti mlango kusudi kutengenezwa. Hata utahamaki alfajiri tunakuja mlango hakuna. Utapita watu wawili watatu nasema, ah basi mimi nimeona mtu huyu. Nikafunga na safisha nikapoa kazi. Hata wasiwasi hana.
kateremsha mlango wa kwanza, akautengeneza kwa kusafisha chuma pale pale vibaya kidogo. Hakuna mtu hata mmoja anashtuka kwamba huyu kumbe ndio anatoa mlango. Akiiba mlango anatakata mkono. Vipi tutaweza msikiti ukae sasa wazi wazi msikiti? Haya, wayuktu bibab almasjid. Hatuna tu ajiamini bwana. Anza kufanya vitu hadharani hivi, watu wakaona kila mmoja akadhania atakuwa kazi bwana huyo. Eh? Siwezi umetokea karibuni pale kuna zili pale. Watu wasema magharibi tukaingia pale kafungua. Sasa ukimwona anafungua mlango kwa ufunguo, wewe utafanya swasi. Kwa bakrani pale kiingilio yule swali. Ndio swali magharibi jamaa kafungua pale siku kuna uzanjumu siku nani. Na kwa huyu jamaa kapoa kazi na swali bakrani. Kiingia katoa pesa ndani nani. Kwa hivyo unakuwa unajiamini watu. Na unakuwa kuna mtandao, unajua sasa hivi mhusika yuko pala fulani na anaangaliwa na watu wanakwenda na mtandao bado hiyo bwana na swali sunna sasa endelea kama kwa kazi yote ndani maliza na wale pale ndio kugonja sema tukafungua mlango hapa na hata sura mwingine uko mtu mtizami tena hata uje ukashika ala kumbe uko wewe swale ndio masura ukumbuki tena haya kwa bimali wayukuta bibab almasjid atakata mtu akiiba mlango msikiti kwa bimali zaujihi na mali ya mumewe na kinyume chake basi na mume pia kichukua cha mke atakata mkono. Tayeb. Hizo ndio shubha, lakini hizi za mwisho atakata mkono mtu akichukua mlango msikiti au akichukua mali ya mkewe. Hizo ndio shoti ya chenye kuibiwa. Naam. Mlango na dirisha inawezekana pia. Kwa nini mwache mlango wazi? Nini dirisha alitoe mtu? Na pia itakuwa kiasi cha mlango. Italeta matatizo, itaingia wanyama, wengine waje kuchafua msikiti. Au itakuwa sababu ya kuingia watu tena kuja kuiba vitu vingine. Naam. Naam, kisha sasa nataja kuhusu ile hizi mithli. Anasema fadarahim dirham na dinari na walbujoharati, vitu vya thamani eh, almasi, madini zingine hizi, tanzanite sio kitu gani, lulu. Kwa mfano wanafanya حيث مثلها الخزائن المعروفة من خزائن إلى باب معروفة كان بالنسبة للمحلات التجارية كم نسبة فهلا بالفدي ما نفكر يعني ما سيف كم سوريا ما سيف يعني أشوما ما سنوك أشوما أنتي في سمياء كي في بيو تو تو تقول ده بنا نيو كم كبات لزيبو سو مثلي سو سو هذا مثلي سو هذا مثلي أتوم كبات لزيبو نباني eh au yale makabati ya ku slide kupeleka huko rudisho maana kufula ana afungua la nini sio hivi alafu ni vitu ambavyo kwa pengine mtu anaanza ku tenua tu mara moja tu vitu vipesi na zime kwa kitu muhakam kitu madhubuti mafil buyuti na katika majumba adawalid wa sanadiq eh katika masanduku yale binisba lilmudun katika miji katika maki mahalati sehemu za biashara hayako kama na maself na masanduku tunafanya biashara kubwa kubwa tunaweka sanduku la mbao dogo hivi draw simame ka draw langu mimi hapa ndo na ufungu wangu ni ufungu ni kwa ndao mwenyewe afungo draw sio ifali lazima mwana una pesa nyingi na mali uweke kitu sanduku la chuma akiingia baba tuone nalo haya ikiwa ndo kashindika imeshindikana kama anataka kulibeba basi pia tangu kazi nzito. Naam. Ama sahari wana wanaishi kwenye majango kwa indal badwi
bedwini huko kadu, almuhimu takuna aliha mulahadha, kitu muhimu kwake mulahadha, awe anaangalia kile kitu chake mwenyewe. Bedwini huko kuna makabati na nini, huko kuna chochote. Sasa mulahadha kila wakati wewe makini anatazama tazama amana zake. Falau hudhi atifikation dakhili khema, na imewekwa dinari hizo vitu vya dhahabu hivyo au hizo vitu vya thamani vimetiwa ndani ya mfuko, kisha mfuko ule umo ndani ya khema. Na khema tunajua khema kwa wazi tu, sasa siku hizi kuna makhema luxury mengine ya zipu ya kufungwa hivi na nini, watu wako ndani bado si haikuwa hifadhi. Sasa kakitia ndani ya mfuko alafu katia ndani ya khema maal mulahadha, inatoka pamoja na mulahadha. Asitosheke kwamba nimetana mfuko umoja na khema na mulahadha. Atizame kama mkienda watu wakienda Maka akiwa kwa Mina wakiwa kwa Arafa, maana yako lazima kuna unatupa macho kila wakati, unatizama na kibegi chako unakitizama, sio sema mimi kitandani hapo mimi najua sote mahujaji sisi. Mahujaji watu wanaibiana kwenye Kaaba bado kizunguka, unatizama kichwa chako unatizama makini. Toa wengine wa mali kibidoni mkomba nini kila wakati analala nao, ndio nafutakiwa vile. Kwa sababu ukiweka hapa wewe umelala, akichukua mtu haitakuwa health mithili. Umelala vipi mtu utajuaje mtu akichukua? Ndio anaibiana tu msikitini, mtu analala kapinduka kaweka simu yake babu na saa ndio kaweka simu hapo. Utachukua tu kwa nini ukichukua simu wewe utaishi? Uishi. Ana kwamba ukiweka simu hivyo alafu jelali. Au ameweka kwenye chaja pa nikajipumzisha kidogo. Ala? Unatia chaja kujipumzisha? Basi ndo shatilia chaji muondoka nayo. Shati kuwa umeatilia chaji muondoka nayo. Anasema basi falaa udhi atifikishi dakhil khema maal mulahadha, katika mulahadha. Kalu hadha yutabaru hizu mithla, hii yote ikiwa umefanya kama tulivyoeleza, umeweka ndani ya kisi ndani mfuko, umetenda na khema, kisha lakati macho yako unaangalia ndani khema, basi hapo inaitwa hizi mithlia. Akija akachukua mtu pengine mbepepesa tu hivi, maana mtu watu maudari bwana, mimi nishaje kufanya tarfatu aini na mimi sasa kula vitu vyangu msitoa mtu wa pili manyema, nitawaza mtu kwa viatu meweka hapa mbele hapo, nimeweka hapo ibarazi, lakini kama mimi natawaza viatu viko huku, mimi niko kanyuma kibaraza, ubaki huku ninapotawaza ukuta tusijaweza kuweka viatu, na huku kwenye sehemu ya kibaraza mifereji imejaa watu. Basi mimi nikaweka hapa, nika sasa natawaza huku kuna tazame. Basi kama umeme ulikuwa unabadilishwa katika nchi kubwa, huwezi kujua umeme umebadilishwa sasa watu wameingia kwenye generator au wameingia kwenye umeme wa kawaida. Basi pa nimemaliza utawaza, nachukua nafungua mfuko hakuna kitu. Yaani nimeikiwa yani sikuelewa namna gani watu wamechukua. Na harakati zangu zote hizo na wewe tu sina kumdhuru huko na tamu. Wewe tu afadhali wapi kana pia leo hapo hapo tutachukua. Wakachukua. Sasa hiyo hatari ni kweli, ndio haikusaidia. Mimi vipa kichogo bana viatu, watu wamechukua. Sikipa kichogo mara pili, sasa ikiwezekana upanie uti hapa kwenye magoti yako utawadhi kama kata ya maji mimi ndakutawadhia. Viatu vyako vya kibali. Kitoka hapo tena ndio na mfuko wako kavifanya. Hivi namna hivi ndio ndio kwenda hali siku hizi. Basi inakhtalifiana hali na awakati. Hali ndio kama hizo, kuna mingi watu ana msara bwana. Wewe unajitahidi usibiwe na yeye anajitahidi, lazima tukimbie sisi. Utakimbia wewe. Utakimbia tu. Haya. Hasa inaweza kwa mtu ana nyumba sasa nje ya mji. Mtu ana nyumba nje ya mji. Yule mtu akawa yuko mbali na nyumba yake muda mrefu, akaja mwizi akaiba vilemo ndani yake, akati mkono. Kama nyumba vingine mtu ana nje ya mji, kuna nyumba watu wanakaa kila mmoja na fence yake, hapiti nyumba yake, pengine hajaweka hata mlinzi, mfahamu eh? Akaja mwizi akachukua, atakata mkono, akati mkono. Ndio na ule sahizana haiko katika hizi, haijakuwa katika hifadhi yake. Kawacha tu nyumba bwana. Zamani mambo hayo yalikuwa kwa dada mjua, mtu ana shamba lake ana nyumba yake huko kwenye shamba. Hapiti mtu yote. Sasa akija kufanya mambo kama haya alafu hajaweka mlinzi nini akiibiwa, huwezi atakamatwa mtu kaiba, hawezi kutoka mkono.
sababu haijagawa katika hizi mithili. Sawa. Sasa mtu akifanya hivyo atafanya nini? Atatua adabu tu basi. Atatua adabu, taadhira, taadhiriwa. Sasa vitu na nyakati za kutalifiana. Sasa nasema fal khazainu alhadidiyya almarufa. Sanduku ya chuma maselfa ya. Yanajulikana. Tudhau fiha mujaharati wa dhahabu wa nukud. Mujaharatu wa dhahabu wa nukudi, dhahabu, vitu wa johari, vitu wa thamani. Fedha na dhahabu. Na mfano wake, mtu hizi yake mfano wake. Na kitu kilichokuwa chini yake hata kama vitu vya shaba pesa tu noti noti zingine natatiwa katika masanduku ya chuma. Ngamia, sasa ngamia wanyama, anasema lakini hunaka yati swal mathala aljimal alibi haythu mithlu ashari, mfano wake hili sio maana kipahala pake pa hifadha ni ashari njiani. Ngamia akiwa kichakani huko watu watamwiba njiani, ndio hizimithli njiani. Fahal maduna kalghanami yutabaru hizimithna, ngamia hifadhi yake ni kwa njiani. Na ndio maana bara Arabu utakuta wamepoa huru wanyamani. Kuna sehemu wanakata wale na gari zinapita, wenye gari wanatahadharishwa mwendo mwendo mdogo mdogo, na kwamba wamewekewa alama sahaba bana wanyama na ngamia na kata barabara samde ndio sehemu zao. Sasa je, mbuzi na kondoo, famaaduna mbuzi na kondoo, lakini itakuwa ni hirisi mithili wakipita katika zile njia. Ndio anasema fahal maaduna kalghanami yutabaru mithla yurjau fi ila rufu, itarejewa katika desturi. Watu wakisema ndio hirisi mithili, basi itakuwa hirisi mithili. Wakisema hapana, lazima waweko sehemu maalumu wanyama kama hao, basi akija kaibiwa kutokana njiani hakatu mkono ndio alikuja kumiba mbuzi au kondoo katika njia kumkuta, kwa sababu sio hirisi mithili. Sio katika hifadhi ya mfano wake. Tayib. Kisha tena kuna khilafu za ulama kuhusu vitu vya kuibiwa. Ala kulli hal, hiyo ndio kwa uchache. Alafu anasema hapa, akiiba mume akaiba mali ya mkewe, au ila aks au kinyume, mke akaiba mali ya mumewe, almutamanu anna alayhi qatl. Kauli kwa mutamadi ni kutegemewa atakatwa mtu mkono. Mume kamwibia mkewe au mke kamwibia mumewe, atakatwa mkono. Lakini hunaka mayakulu la katu alehi kiyasan ala alfari. Lakini kuna anayesema kwamba hakatwa mkono kwa kuchukua kiasi kama mtoto vile. Tumesema mtu mtoto akimwibia mzee wake hakatwa mkono. Idha sarika min mali al-asli, mtoto akimwibia mzee wake, mtoto akatwa mkono, tumesema nyuma kule sio. Au ila aksi, au mzee akamwibia mtoto wake, hadha la qat'a fihi li'annahu lahu haqqun fi al-jumla wa huwa an-nafaqa. Kuna watu wamechukua, ndio anasema na hii li'annahu lahu haqqun fi al-jumla wa huwa an-nafaqa, huyu ana akatwa mkono sababu kuna nafaka kulisha mzazi, mzazi kumlisha mtoto au mtoto kumlisha mzazi wake, si ndio? Inakuja mtoto wakati mwingine wajibu amlishe mzee wake, na kuna wakati mzee lazima amlishe mwanawe katika maisha, katika kumlisha. Sasa ndio maana hakuna kukata mkono. Lakini qala, wakaendelea kusema, anasema haqu zawja, haki ya mke aqwa, ina haki zaidi min haqi alfari wal asli, kuliko haki ya mtoto na mzazi. Kwa sababu gani? Lao mtoto leo hukumlisha, au mtu alikuwa na uwezo leo mzazi akumlisha, au wiki nzima akumlisha, atapata dhambi kama alikuwa na uwezo, lakini hatodaiwa alipe sasa hizi siku ambazo hajamlisha. Si mzazi kwamba hakumlisha mtoto wake, wala si mtoto ikiwa hakumlisha mzee wake.
Lakini mume kama hakutoa nafaka matumizi ya mke au mke mzima, deni liko anadaiwa mume. Tumefahamiana eh? Deni lipo. Imekuwaje sasa hapa? Anasema qala haqqu zawja, haki ya mke aqwa min haqqi al-far'i wal asli. Kuliko haki ya mzazi, haki ya mke ina nguvu kuliko haki ya mtoto wala mzazi, na kuliko haki ya mzazi. Bidalili, kwa dalili kwamba anna nafakata tabqa daynan fi dhimmati zawji, kwamba matumizi yake yanabakia kwamba ni deni kwa mume, kama tulivyotaja vile, sawa eh? Mume kama hajamlisha mkeo wiki ajampa matumizi, imepita tu basi, atadaiwa, atambua lipa. Mke akisamehe yari yake, na watu hayajui hayo. Wababeshaji wanaosema Allah ataleta, watu hawajui. Mke wake wengine walikuwa hawajui maskini. Mume atoe malisho kumlisha mkewe, alafu siku ndio zimepita hapo babeshaji wake. بخلاف نفقة الأسر الفرد ولأن بينهما رابطة كنيوم إلى نفقة يمتوت مزاز نمتوت ولأن بينهما رابطة قوية لا تسل لها درجة القطع هابا كنا فنغمانو بين مومي نمكي لنغوفو هيدا فكيليا لا تسل لها قد فنغمانو إلو درجة القطع ومباكا تنتم كونو مفهم ها اتيا مومي نمكي لكن أجابو مسميفو Sasa kuna mawaidha hapa anasema Sheikh. Sema kuna mawaidha anasema kuna mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wa elimu katika zama za Dawlatul Uthmania alikuwa anatafuta elimu katika mji wa Madinatul Munawwara. Alikuwa kajizuia sana afifan. Wakana afifan jidda, na alikuwa na izuia na maasi, ya taki kufanya machafu, mwanafunzi huyo, eh? Ikampata sasa ufakiri. Kampata ufakiri, na njaa kali kampata. Hakuweza tena kumuomba mtu yeyote. Waka sasa, kama aliotoe alikuwa ameemewa, hajui nini afanye. Ikampitia mawazo yeye, akasema, hakuna chochote kilichonikabili sasa mbele yangu katika njia ambazo zanifanya mimi niibe kitu, ila mimi manake niibe, manake hakuna kitu ambacho kitakanifanya mimi sasa hivi ila sasa niibe. Hii hali nilikuwa nayo mimi niibe tu sasa, lakini niibe kitu gani? Aibe zile ile minyororo ya dhahabu iliyokuwepo, iliyokuwa imetundukiwa kandili katika msikiti wa Mtume za salamu. Wasambii bwana mla kandili, taa zile zimetundikwa ndani ya msikiti wa Mtume sana, ile minyororo yake ile ni adhabu. Sasa mimi bora nichukue hii. Inaye alikuwa na sifa hafifu, hataki kuiba, hataki kufanya uchafu wote, lakini kashikwa sasa na hali kama hiyo, njaa kali na ufakiri umemshika kweli kweli, ambaye yuko ndani ya msikiti wa Mtume sallam. Akabakia sasa anangojea fursa katika ule msikiti, kwa sababu ndani ya msikiti kule kuna ulinzi. Akawa anatafuta watu wapepese tu afanye kazi yake. Na katika wakati ambao alihisi kwamba wale walinzi wale wamekuwa wameghafilika, hawatizami tena kumwangalia ndani ya msikiti, anajua kuna wakati walinzi wanakuwa wamejichokea, wakati kama huo tena hawashughuliki kuangalia angalia. Akapatiliza wakati kama ule, akaiba cheni moja, ile mnyororo mmoja, akauza. Pesa aliyopata kwa sasa anatumia juu ya nafsi yake kidogo kidogo, thamani yake mpaka ikamalizika pesa ile. Akarudi kama ilivyokuwa mwanzo, akawa sadi yake hana uwezo, ana njaa, akaiba mnyororo wa pili, akauza, akawa anatumia zile thamani zake mpaka akaona huu mnyororo wa pili baada ya kuuza hii thamani, mimi nisingoje mpaka imalizike, kishaanza kunogewa, mfahamu eh? Akaona ilipokurubia ile thamani kumalizika ule mnyororo wa pili, akasema mimi kwa nini nisiibe sasa hivi mnyororo wa tatu kabla sijamaliza hii thamani ya mnyororo wa pili, mfahamu eh? Sasa mpaka tena nijie kama nimebeba mnyororo wa kwanza, nikakaa nikashikwa tena na ile njaa,
kisha ndio kaiba mnyororo. Sasa hivi nisisubiri tena njaa inifike. Mnyororo wa pili thamani yake inatumia kabla jamalizika nichukue tu na mnyororo wa tatu. Tumefahamiana eh? Naam. Akaazimia sasa kwenda kuiba. Kabla hajapatwa na dhiki manake eh? Hayakwenda mtwara kabla hajadhikika akaona hapa mimi hapa bora niwahi kabisa akiba neno. Akaenda kama desturi yake akataka kuiba mnyororo wa tatu, jamaa wakamshuhudia. Wakamshika. Wakataka kumtesa, yeye akawaambia wale jamaa, akamwambia bwana mimi ni mwizi. Tena sahihi hasa, mimi ni mwizi hapana shaka yoyote. Na huu kuchukua huku kuondosha mnyororo wa tatu eh? Huu kutoka kuchukua mnyororo haikuwa kwangu mimi kwamba nimefanya hivyo. Na kwamba mimi ni kwamba nimefanya wala sikuwa mwenye dhiki, sikuwa na tabu yote sasa hivi. Huu mnyororo tatu kuchukua huu, sikuwa na dhiki yote. Sikuchukua kwa sababu na dhiki. Na nao ningesubiri mpaka ikamalizika thamani yangu ya mnyororo wa pili. Eh? Msingenishika mimi anaambia. Nao ningesubiri mpaka nikamaliza thamani ya mnyororo wa pili. Msingenishika mimi. Sasa mimi nimeona tu ni uchukue huu wa tatu kabla sijamaliza hii thamani. Lakini nimekuja sasa hii kufanya hivi imekuwa ni kosa kwa mwenyewe mmenishika. Akaeleza sasa kadhi yangu mimi nilikuwa kadha mimi nilikuwa nimejizuia nisifanye hivi nisifanye hivi. Baada nimefikwa na hali sikuweza kustahimili nikaona nifanye nini mimi. Nikaona shauri wangu akilangu amenipelekea nichukue hivi nyororo ya msikiti. Ya kwenye kandili hizi za taa. Ni nyororo ya kandili inatundikwa kandili hizi. Basi jamaa alipokuwa akaeleza ukweli wakajua sahakika kwamba ni hivyo wakamsamehe. Alafu wakamkunjulia sasa wakampa nafasi. Ndanesha hukuma serikali ikasema ah huyu wakili kafanya sasa wakaanza kumpa mshiko basi endelea na kutafuta elimu yako. Na hizi pesa akakunjulia. Hicho kisa kimetokea ndani ya msikiti wa Madina kwa Mtume za sana. Sasa vitu kama hivyo anakata mtu mkono hakati mkono kwa sababu ni vitu vya msikiti kama tuvurudi nyuma huko hivyo tuvueleza nyuma huko. Haya. Sasa nasema hadu sariqa. Hadi. Hadu sariqa. Sasa adhabu ya yule ya kuiba kule. Hadu sariqa almustajmi'at li shuruti hadi yani adhabu ile ya ku hadi ya kuiba ambayo kuiba ambayo almustajmiati yenye kukusanya ni shuruti sharti hizo zilizotajwa nyuma zikapatikana zote ni qat'u yadi sariqi ni kukatwa mkono wa mwizi alyumna wa kulia min alku'i kwenye kiwiko hichi mkono katwa hapa kwenye kiwiko ma'arraddi almasruqi pamoja na huyo mwizi arudishe kile alichokiiba sio akikurudisha kile hakatwa mkono au akikatwa mkono kile kitu basi atakatwa mkono na arudishe alichokiiba. Maaradi almasruki pamoja na kukirudisha kilichoibiwa ini bakia ikiwa kimebakia. Au badali hii au arudishe badala yake intalifa kitu kile ikiwa kishapotea. Kishatilifika. Cha kutumiwa na kumalizika au kakiharibu au yeye pia kakidambilisha kwa namna ambayo atajua mwenyewe ili mradi hakipotea na kitu kile basi alete badali yake. Faina ada akirejea jamaa baada alqati baada kukatwa mkono akaiba tena quti atrijluhu liyusra utakatwa mguu wake wa kushoto min mafsilin qadami katika kiungo kile cha kisicha mnyayo pale kwenye hii kaabi hizi kwenye kaabi ni zile tatolewa na mguu huu hapa kwenye kaabi hapa huu mguu nyayo yote hapa kwenye kiungo hapa kifundo kaabeni kile kwenye mifundo vile tatolewa ile ikatwe faina ada akirejea mzee huyu akome fayaduhu liusra atakatwa mkono wake wa kushoto faina ada bado tu anaye anaye akiasa faina ada akirejea kuiba tena farijuhu liumna atakatwa mguu wake wa kushoto wa kulia mikono yote viganja hakuna nyayo zote hakuna anakwenda kwa mifupa ya miguu na juu viganja hana vyote faina ada bado tu anaiba hiyo vyote miguu
ishakatwa chini kule nyayo zile na viwiko vya mkono vishatolewa, akirejea kuimba ataadhiriwa tena. Tafuta sababu namna ya kuadhiriwa azungushwe kwenye mji, alafu tena atolewe nje ya mji. Tatafuta namna pia kufanywa tu kama kutolewa nje ya mji au ilingada atafanywa izara. Haya, hadi sarikati, hadi ya sarika ya kuiba, yani adhabu ile almustajimati, ambayo sarika ambayo imekusanya ile shuruti sharti zilizotajwa nyuma kule, sharti za mwizi na sharti ya chenye kuibiwa, ikishakupatikana masharti yote, qatu yadi sariki, qatu yadi sariki, kukatwa mkono mwenye kuiba, ai baada tola bil maliki almali, baada kutaka ule alimiliki ule, bwana mimi nataka kukatwa mkono bwana kaniibia, ataki ule minal kui, kwenye kiwiko, baada khal'iha yadi sarik, ndio na mkono kulia, minal kui katika kiwiko, baada khal'iha minhu bihablin, baada kufuliwa hichi kiwiko hichi kwa kamba, maana utavutwa mkono unyoshwe, kitafungwa hichi kivutwe tu baki chopoke, kisha kuchopoka sasa hapa kikatwa hapa, hakuna tabu, ni nyama tu iko kati ngozi tu, kiwiko kiko mbali, watu wana kazi sawa bwana, mfano inavutwa hivyo. Hata kwa wachuaji mahodari, wachuaji kuna sehemu kule Kenya mpate mahodari sana kuchua, mtu hata kama akafunjika mkono umekaa siku nyingi, utakuwa sawa, utaiko sawa tu, uko tayari, uko tayari, ambapo basi pita hapa ndani utakuta daktari, basi kumbe kuna pembeni mtu kajibanza, ukipita pap na kishajua wewe sehemu gani kiungo kina kitakurekebishwa, ana kifyatua tu, hata ukija na gari chini wapi, basi mkono unaungwa, unarudishwa, unakaa vizuri. Kwa hivyo, na hapa huu mkono utafungwa kamba, uvutwe mpaka uchopoke kwenye kiungo, kiungo hiki, kiganja kile mbali, na hii adhi sa'i, hii yetu sa'i, hii nini sa'i hii iwe mbali. Kwa hivyo kiungo hicho kipatikane safi hapo, kisha ndo pitishwe upanga akatwe mkono. Maradi almasruki, pamoja na kurudisha kilichoibiwa, inbakia, akiwa kimebakia, au badali au badala yake, intalifa, kiwa kimetilifika, kitu kimepotea, faina ada, akirejea baada alqati, baada kukatwa mkono ule, qutiat rijluhu alyusra, atakatwa mguu wake wa kushoto, mwanzo amekatwa kiganja cha mkono kulia, akirejea mara pili atakatwa mguu wa kushoto chini kule kwenye nyayo, kwenye kiungo kile, kwenye fundo viwili, min mafsali alqadam, katika kile kiungo cha unyayo, faina ada, akirejea mara tatu, fayaduhu alyusra, atakatwa mkono wake wa kushoto, faina ada, akirejea farijuluhu alyumna, farijuluhu alyumna, atakapo mguu wake wa kulia, faina ada, akirejea hapo uzira, ataziriwa. Kwa hiyo hasa anasema namba 3, wa yughammasu mahallu alqat'i, hapa kiganja hicho kishakatwa hichi utazamishwa, bizaiti, ndani ya mafuta yalikuwa moto wapo tengizwa ndani, au duhunin, zaiti ni zaiti hizi kusudia kama zetu zetuni nini tu ndani, au nuni, ama mafuta yote maghliyin, ile pashwa moto tatiwe ile ndani yote, yani inkana hadhariyan, iko ni mtu wa mjini, inkana hadhariyan, ni mtu wa mjini wa yukwa binari ndio tatiwe ndani ya moto, uchomwe ndani ya moto, uchomwe. Inkana badawiyan, iko ni mabedwi, maana kiwao ndo ada zao, kiwao ndo dawa kwawe, tatiwa ndani moto, chomwe, basi tatulia. Kama kuchapta kitu cha chuma, ndio kama kitu chochote cha chuma, kama mfano pasi, kisha usishwe pale ili sehemu lokato itazuia damu isitoke. Na ikiwa mtu wa mjini au watu wa mjini, watu wa pesa pesa, itatwanda na mafuta, ili yote kuzuia ni damu isiendelee kutoka, endelee kutoka, anataka poteza mtu roho. Soma walmauna tu alehi, hizi gharama za mafuta juu yake mwenyewe mwezi, upanga kama hakuda tafuta upanga tatuele pesa, tafuta upanga ukatoe yeye mwenyewe. Hapa ndio mwisho wa masala haya ya sarifa. Naudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe sisi na watoto wetu na kila Muislamu asiingie na janga hili. Ikikosekana adhabu hizi hapa duniani, akhera zipo, hakuna tabu. Kama watu wanageuza hukumu ya Mwenyezi Mungu, akhera ipo hii adhabu, na itakuwa kali zaidi kuliko duniani.
na anasema ndani ya sherehe wa yaqumu bil qatl al imam, atasimama katika ukato yule imam au naibu wa naibu wake. Wa yakunu al qatl bi sur'a, na kukatwa akatwa kwa haraka mtu. Wa yustahabu ihdaru zaiti maghli, na inapendekezwa yawekwe kabisa mafuta yaliyochemshwa yale ya moto mpaka ikimalizika kule kukatwa, jamaa mkono uzamishwe pale mpaka isipatikane kwake nazifun, manake kutumzike ile damu eh, kwa yamoto bi sababu akaja kafa tena kwa sababu ya kutumzika damu ya lakini falau mata lao alikufa falau dhamana fi, hakuna dhamana lao wamekufa, kakatwa mkono kutoka damu mpaka amekufa, hakuna dhamana. Bikhilafi ta'zilu, kinyume na ta'zili, kinyume na ta'zili fa fi dhaman, tumesema nyuma kule katika zile mboko zile akiongeza imamu kumfanya katika ta'zili, kwa sababu bora ni mwongezee fimbo zaidi huyu wale mfololewa kule tumesoma eh? Au hadithi ya qadhfi akiongeza akaja kafu katika zile zongezwa atadhamini imamu, iko katika zile zile zongo zimetoa hadhi hadhamini. Tayeb ndio akasema li anna ta'zira bi ra'yi al-imam, ta'zili ile kwa ziliwe ni kwa ra'yi imam, amma al-hadd wa mahadi fa innahu hukmu min Allah, hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, kifa kwa ajili ya ile hadi hakuna dhamana. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.